Karibu sana katika mfululizo wa masomo ya Enki Computer Training. Hapa tunakuletea masomo ya kompyuta. Lengo uwe more than a professional. Endelea kufuatilia na tunaendelea kujaza malumati. Moja kwa moja tuanze kama video inavyosema. Hizi ni shortcuts muhimu ambazo zitakupunguzia muda. Shortcuts tunatumia kwa lengo la kupunguza wakati wa kutumia kompyuta. Kwa watu ambao wasiojua shortcut ni nini, shortcut ni kupunguza mlolongo wa kufungua vitu kwa kupitia mouse. Tunatumia keyboard. Keyboard inatosha kutufunguzia kazi mbalimbali. Kwa mfano, ili nije hapa nifungue itabidi nije ni select nibonyeze mara mbili pop, lakini nikibonyeza keyboard enter mara moja tu itafungua. Unajua kuna kitu kinaitwa IRQ. IRQ inaongelea kama mtu atabonyeza mouse na keyboard kwa wakati mmoja, kompyuta ijibu kama lipi. Kwa taarifa yako, keyboard ndio namba 1. Kwa command ambayo itaruhusiwa au amri ambayo itatekelezwa ni ile ambayo imebonyezwa na keyboard. Kwa mimi nikija hapa nikabonyeza double click, nikabonyeza na enter, itakuwa imefungua. Itakayofungua hii folder ni enter. Ina maana keyboard imepewa kipaumbele. Sasa tuje tusome keyboard pia, tuangalie na tufupisha vipi kazi mbalimbali. Hizi ni shortcuts muhimu ambazo zitakusaidia. Shortcut number 1, hakuna kuongea sana. Nataka nifungue folder jipya. Angalia, utabidi right click, uende sijui new, ulitafute folder kama mwenzangu na mimi ndo naanza. Maana yake utaanza ukifungua hapo, kija huku lenyewe limetoka, utarudi tena muda mrefu. Bonyeza control shift n. Folder ile hapo limefunguka, andika unachotaka kufanya. Okay. Bonyeza enter, umemaliza kazi. Hamna haja kwenda huku wala kule. Kompyuta yangu naona kama mzito, takiwa ni right click, nimwambie refresh. Sijui, bonyeza F5. Ngeta niambia shortcut za kawaida tumezielewa hizo. Okay. Usijali, usipanic. Kidogo utafika unapokuhitaji. Nini kinakuja? Tufanye mimi nimefungua folder hapa. Au nimefungua vitu kibao hapa mbele yangu. Nataka nishuke chini nije kwenye desktop. Bonyeza WinKey plus D. Sina haja kuelezea WinKey kwa wapi madamu wewe unajifanya kwa advance. Okay, nitakuonesha. WinKey ni kitufe ambacho kutoka control bavu wa kushoto kwenye keyboard yako kuna kitufe chini kabisa kinaitwa control. Kitufe kinachofuata kinaitwa WinKey au Windows key au logo key. Kina majina mengi kwa sababu ni kitufe ambacho kinatumika sana, ndio starter. Nikibonyeza kwa kitufe kinalifungulia start menu. Huwa unatumia Windows 10, huwa unatumia Windows nini. Faida ya shortcut nyingine ndio hiyo, ni kwamba hamna haja ya kujua natumia Windows gani. Nimefika kwenye kompyuta yako, nataka nifungue my computer, sioni kwenye desktop, nitabonyeza WinKey plus E, haijalishi unatumia Windows 10, unatumia Windows 7, unatumia Windows XP, unatumia sijui Windows gani, haijalishi. Kwa hiyo inanifupishia kazi ya tafuta kitu gani nikipate wapi. Tumetoka hapo. Kwa mfano nataka select kitu kwenye desktop. Tutakwambia bonyeza herufi unayoikusudia. Simple. Hebu hata nikuletee njia nyingine sasa uone kama ni simple au sio simple. Nataka niingie kwenye desktop. Bonyeza herufi. Inatokea nini? Hamna kinachotokea. Pili, nikikata hii nataka niingie kwenye desktop. Nakwambia bonyeza herufi. Nibonyeza QQ, nataka nifungue QQ player. Lakini hamna kinachotokea. Why? Kwa sababu hivi sasa unahesabika upo angani. Yaani haupo kwenye desktop wala haupo kwenye folder. Kwa hiyo ili uingie kwenye desktop itabidi bonyeze WinKey plus D mara moja. Kama umerefresh vile sasa hivi umeingia kwenye desktop. Ukibonyeza Q au herufi yote itafungua au itaselect kitu ambacho kipo kwenye desktop kwa kifungue kama unavyohitaji. Tufanye mimi nimefungua QQ player. Naitaka iwe full screen. Alt backspace. Halafu bonyeza X. Sio backspace, inaitwa space. Kwa alt space bonyeza X itakuwa full screen. Alt tena space bonyeza R itakuwa down. Nataka ni close alt F4. Kuna ugumu wote? No. Ni baadhi ya program ambazo au ni baadhi ya shortcut ambazo zitakusaidia. Okay. Nimefungua hiyo QQ player. Nitaingia kwenye desktop. Nimefungua QQ player. Bahati mbaya nimeikuta huku kabisa chamber. Umeona huko? Imejificha. Na mimi sina uwezo wa kuishika. Huku sishiki hivi. Hata nitumie hii niingizie huko. Unadhani utaitoaje? Hata ni ndani kabisa. Unadhani utaitoaje? Ukibonyeza hapa itashuka chini, ukibonyeza tena itakuja pale pale, umeona?
utakuja pale pale. Wewe tena huko utaanza kukulika huko, hapo utaitoaje? Hii yangu mimi afadhali kwa sababu hapa inaonekana. Nafanyaje ili nitoe? Bonyeza Alt backspace. Hakikisha ipo active. Nini maana kwa active? Maana yake hivi. Kama nikifungua folder hii program hivi sasa inahesabika sio active. Kwa hata kama nitabonyeza Alt backspace hamna kinachotokea. Baada ya kukata pia nikibonyeza Alt backspace sasa hivi hii inahesabika ipo active. Kama pia itakataa, bonyeza wengi plus tab alafu itafute program yako. Si ndio hiyo? Pap yap. Hakikisha inakuwa mbele. Ukiachia sasa hivi maana yake ipo active. Chochote unachokifanya kinahusu programu hiyo. Bonyeza Alt backspace kisha bonyeza M. Alafu tumia mishale kutoa nje. Njoo umejificha kwa nini? Programu yapo. Enter, unaacha moving. Unataka ku resize. Alt backspace S, una resize programu yako kama unavyohitaji. Maana yake mimi nimefungua folder. Ili folder labda lipo hivyo, nataka nilifanye resize, nitabonyeza Alt backspace, nitabonyeza S, nitalifanyaje? Nitaresize. Unaona? Urahisi wake ni kwamba mimi kazi yangu kubonyeza tu mishale na yenyewe linajisize. Kuna kitu nataka nikifungue kwenye desktop hapa kwenye taskbar. Kwa mfano, twende kwenye Windows Media Player. Windows Media Player ni hapa. Angalia. Hapa tumia win key bonyeza na namba. Kwa namba inaanza kuhesabu hapa. Hii ni program number 1, hii number 2, hii number 3. Kwa maana nataka hii, maana hii number 2, nitabonyeza win key plus number 2. Itanifungulia Windows Media Player. Kuna haja mpaka select nifanye nini? Hapa natembeaje? Tumia tab. Kutoka siku zote kutoka sehemu kwenda sehemu tunatumia tab. Kutoka location kwenda kwenye location. Mbona mimi sijaelewa? Kila unapoona mstari maana yake ni location. Umeona hii? Huu kuna mstari maana yake hii ni location na hii ni location, haziingiliani. Maana yake nikitembea na mouse, sasa hivi mouse ipo huku. Nikitembea hata kama nikija huku nikibonyeza mshale au kunipeleka kulia, haitokuja huku mouse kwa sababu hapa kuna mpaka. Kuvuka mpaka utatumia tab. Sasa hivi nimevuka mpaka. Kwa sasa hivi nipo sehemu nyingine, nipo kule chini. Nitabonyeza tab mpaka nitafika sehemu ambayo mimi nafanyaje? Ninahitaji. Kwa kutembea hapa utatumia tab. Kwa nimefika hapo. Hii ni sehemu ya shuffle. Shuffle ndo nini? Mwingine labda elewe. Shuffle umeweka vitu vyako, labda umeandika, umeweka labda siji tufanye nini? Movie labda filamu ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nataka icheze ya kwanza, ya pili na ya tatu, au nataka icheze ovyo ovyo tu, ikitoka ya kwanza ije ya tatu, ikitoka ya tatu ije ya 8, ikitoka 8 ya 210 au 19. Hiyo inaitwa shuffle. Hapa mbele ni sehemu ya ku refresh. Ukiona unabonyeza tab ifanye kazi, na maanisha program yako not active, kwa iactivate. Activate vipi? Tumesema bonyeza mara moja, kwa bonyeza tena ili irudi. Sasa hivi umeactivate. Tumeona sasa hivi inatembea. Nataka nipeleke mbele, nitabonyeza tab mpaka mshale utakofika maeneo haya. Hapa maana yake mimi napeleka mbele. Ikitokea labda umevuka, umevuka, nataka nirudi tena juu, bonyeza shift tab. Umerudi nyuma. Na ndio hivyo hivyo, hata ukitumia win key plus tab itakuwa zinaenda hivyo. Ili kuzidisha nyuma bonyeza shift plus tab. Unaona? Player hii hapa. Kwa sasa hivi itaniruhusu kufanyaje? Kuplay kwenda mbele kama mimi ninavyohitaji. Kwa hiyo hapo nataka nirudishe nyuma, nitabonyeza shift tab, itanirudishia hapo, nitakuwa na uwezo wa kupeleka mbele. Yaani sasa hivi mimi napeleka mbele. Nataka ni close hivyo hivyo, nataka nifike kwenye sauti, nitatumia njia hiyo kwa sababu programu hii tofauti na program zingine. Player unacheza tu na keyboard yenyewe nakubali. Nataka nifunge control nini? Alt F4 unafunga. Kuna kitu kingine? Yes. Tufungue kwenye upande wa internet. Nataka nifungue internet. Win key plus namba 3 kwa sababu hiyo ni namba 3. Tabonyeza namba 3 itanifungulia nini? Win key plus namba 3. Namba 3 itanifungulia Firefox. Nataka nifungue YouTube hapo. Bonyeza tab ili kutamba hizo sehemu kama tulivyosema. Kwa sasa hivi niko hapo kwenye top sites. Sasa hivi nipo kwenye YouTube, nikibonyeza backspace au enter itanifungulia. Nataka nifungue tab mpya. Bonyeza Ctrl T. Umeona? Ctrl N inafungua browser mpya. Yaani
Windows mpya tunaita. Nataka ni close, bonyeza Ctrl W, Ctrl T, au kitaka ku close tena bonyeza Ctrl F4. Yote ni kazi moja. Kwa Ctrl T nimefungua. Labda hapa nimesearch nini? FB kwa mfano. Nimekuja maelezo ya FB, nime Ctrl W nimekata. Nataka nifungue ile search ya nyuma ambayo nimeifanya. Bonyeza Ctrl Shift T, atakufungulia ile ulio search kabla ukaifunga, ambayo ni facebook.com. Inakusaidia nini? Kuna kipindi unakata Windows, unakata labda ulitembelea website fulani, alafu ukaikata, alafu baadaye unahisi ilikuwa muhimu ile Windows browser, ile website. Unaanza tena kutafuta kwenye search kwenye nini? Bonyeza Ctrl Shift T, itakurudishia browser ndani yako, window yako uliyofunga hivi karibuni. Nina tab zaidi ya moja. Ctrl T, nina tab zaidi ya moja. Nataka nitembee, labda nataka niende kwenye tab ya mwanzo, bonyeza kwa namba. Ctrl number 1, YouTube. Ctrl number 2. Maana nakurahisishia, hii tunaita shortcut. Niendelee? No, hebu tu stop. Hatutaki video iwe ndefu mpaka uchoke. Lakini lengo ni kusoma. Okay, tuendeleza kidogo. Nataka niangalie full screen, kwa mfano nipo kwenye YouTube. Hii ni YouTube. Labda nimechagua video iko hapa. Labda nimechagua hii hapa, mambo ya border na vitu mbalimbali. Kwa mfano, nikibonyeza space maana yake inafunga. Na nikibonyeza F maana yake inafungua. F maana yake inafanya full screen. F natoa full screen. Lakini katika browser kawaida, labda mimi nimefungua hii, nikaingia kwenye FB hii ya mwanzo kabisa, nataka nione full screen, nitabonyeza full screen ya browser yenyewe, nitabonyeza F11. Hii hapa inaitwa full screen. Yani hapa nimeifanya full screen, sionyeshi tab za juu. Sizihitaji, bonyeza F11 tena, itaondosha full screen. Browser yote wangeanza kurefresh, bonyeza F5. Refresh maana yake nini? Maana yake nimeload program, haija load vile inavyohitajika, nataka ijiload tena upya, na bonyeza F5. F5, unaona? Kuna watu walikuwa na hamu ya kujifunza masomo ya kushusha Windows installation. Na wewe katika wao. Kozi mpya hapa imekuja. Tunakufundisha ufundi. Nini tutafundisha maelezo moja moja, angalia video hapo. Lakini nataka kujua kiufupi. Tunafundisha masomo yafuatayo. Number 1. Tutakufundisha kuifungua na kuifunga kompyuta yote. Kwa kitu cha mwanzo tutafungua kompyuta yote na tutaifunga tena. Number 2. Tutakuelezea mfumo wa kiufundi wa motherboard imetengenezwaje. Maana yake utakuta mle ndani kuna vitu mbalimbali. Labda ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa South Bridge, kuna kitu kinaitwa nini, lakini kuna baadhi ya motherboard hauzioni. Kwa nini? Number 3. Tutazungumzia pia vifaa vinavyounda vyombo vya electronic. Ndio nini? Tutaiongelea resistor, diode, transistor, capacitor na vitu mbalimbali. Najua kwako uende kani vipya, lakini kwa watu ambao wana kazi ya ufundi, watundu wanaelewa. Number 4. Umeme. Tutosoma pia. Number 5. Tutabuni baadhi ya mitambo ambayo itatusaidia kufanya kazi zetu katika upande wa ufundi. Kwa mfano, waya umekatika. Unataka kujua umekatika, kwa macho hutauona. Tutatengeneza mtambo ambao utatujuza. Number 6. Matatizo ya kompyuta, hardware na software, tutajua jambo hilo. Number 7. Tutaingia katika upande wa ushushaji Windows baada ya kuangalia matatizo katika upande wa hardware, lakini pia katika upande wa software. Ndio nini? Hardware maana yake tunajua diski inakuwa na matatizo gani. Diski kama isome inakuwaje na vipi tutaifanya diski isome. Hii ni upande wa hardware tunaita. Software, Windows yako kompyuta iwaki. Kompyuta imewaka lakini haifiki huko unapohitaji wewe. Tunaita matatizo ya software. Number 8. Tutakufundisha pia mteja wako kaja na kompyuta kisahau password. Na kuna vitu muhimu anadai viko ndani. Unawezaje kuitoa password ili kutoa vitu vyake? Pamoja kwa sio lazima, ila tutakufundisha pia ujue.
kwa sababu tutakupa pia trick mbalimbali za kuingia ndani ya kompyuta hata kama hujui password. Number 9. Tutakufundisha namna gani utakontrol kompyuta mbali. Wewe ni fundi hivi sasa. Mteja wako kwa Marekani huko anakuambia kompyuta yangu ina matatizo. Unawezaje kuicontrol na ukaifungua wakati kwa Marekani na wewe uko Tanzania? Pia tutatengeneza kompyuta mfukoni. Ushawahi kuiona? Hujawahi kuiona? Kuna kompyuta mfukoni. Inakusaidia nini? Kompyuta kama imekufa haiwaki kabisa. Madamu tu ina screen inafanya kazi na power kiwasha inawaka, yani power supply mzima, processor hamna tatizo, ila window ndio imeharibika, kompyuta iwake na kuambia no system. Kompyuta mfukoni itakusaidia kufungua au kuiwasha kompyuta hiyo na kuedit baadhi ya vitu ambavyo vimesababisha tatizo. Sio kila kompyuta inahitaji kushusha window upya. Zingine zinahitaji tu kurekebisha baadhi ya mstari katika code. Interested? Jiunge na kozi hapa. Hii ni ofa. 20,000 utalipia kozi yote. Kwa watu ambao wamesoma masomo yetu Photoshop tumwagia ofa. Kulikuwa kuna kozi inaendelea Photoshop, imemalizika hivi karibuni na tumefungua mlango mpya wa kufungua. Katika Photoshop tutasoma mambo ya designing, retouch na mambo mbalimbali. Watu waliokuwa wakisoma kozi hiyo watalipia 15,000. Kwa wewe mgeni utalipa 20,000. Tunakugea maelezo hayo ili ukiingia kwenye group la masomo usije ukashangaa mbona ukalipa 15,000 mimi nimelipa 20,000 ukaanza kutafuta ugomvi. Why nafasi hazirudi. Siku zote tunasema kuwa bei zetu zinaendelea. Tunakuja kama kampuni ya simu. Samsung wakati inaanza 10,000 ushachukua yako. 20,000 una yako. Sasa hivi itafuta Samsung. Usiniulize kwa nini. Thank you for computer training. Be more than a professional. Asante.